I'm back again here, your boy Ben. Nimetoka tu hivi zangu. Fika hapa karibu na mlango nikaamua bona ni si prank doti. Sasa nataka ni prank doti like me, ni gay. I've been in gay sim. Na support gay sim. Like nime date my gay man for about 5 years. Like hata nikikuwa kwa relationship yake bado niko kwa gay sim. Na ime kuna as nataka kuenda nataka ku move in na my gay person, my gay man, that is like nataka nione ataichukua aje, ataichukulia aje story ya yeah, gay sim najua yes itaka. So mimi nimetoka hivi ya yeah, kwa nyumba ni kuingia naingia ni prank like nimwambie tu random tu nimwambie his staff kumbe ni gay sim, that's all. If so 2,000 years later. Sasa wase, ndio nimeingia, na set camera. Apo iko fit sasa. Sasa, tuti, ako pale kitchen, ndio nataka ni muite, ni mchapio story, ndio tuona venye kutayana. So guys, tukai pamoja. Yes. Sasa. Poa. Unafanya nini kitchen? Kwa na prepare chakula. Halafu. Ukaniita. Wapi nimekaa sana? Zii. Sijakaa sana. Hapana, nimekewa. Eh, nimekewa window stand bebe. Hiyo window inakuanga poa bebe. Window stand. Sasa iko sawa. Hakuna mazera. Sasa naitumia inakaa kimi ilikuwa natumia inakaa kimi. Nipea nini ma warning. Eh, nikubali sahi kwa fiti bende. Sahi naona hata hakuna warning. Mm. You know, ishikangi virus. Sinteka mpaka RAM. Umeeka? Sijaeka RAM. Oh. Lakini teka RAM. Utaonge sana. Teka RAM ya tu bende. Kwa. Sasa ulikuwa umepika? Nilikuwa na prepare. Nilikuwa hata niko home, sasa ilikuwa trap pika. Mm. Uko njaa? Sana mama. Pontuari. When you gay? Kutoka lini na ulianza lini? Sasa si utulie, si utulie. Ah, mimi si tulie mimi nini? Gay hata unakuja direct for me ni gay. Si nikuiza gay. Ah, wewe niambie eti wewe ni gay. Sasa ni mimi. Sasa ulianza aje babe? Nilikwambia mimi nitakuwa mimi. Sasa una wewe ni mwanaume wapi uko na demu wewe ni gay babe hata hii kitu inani confuse. Si utulie, si utulie. Okay. Basi. Okay. Nimetulia. Like nilikuwa na gamer. Alafu nika lost number yake. Mm. Yaka lost number. Sasa juzi amenicall. Mm. Anauliza kama nilimove. Okay. Alafu eh? Yeah. Aendelea sema story isha haraka nitumie hata university ya time yangu. Ningekosa hata nimepika. Mbona nisikize nonsense? Wewe wosi nisikiza na ninakwambia story. Si story kama hizo nasikiza. Ungekuna niambia bae, nataka tu invest pesa hivi ningekaa chini. Sio unaniambia nini? Wewe mwanaume wapi? Kuinvest? Eh, uniambie kitu kama hiyo bae. Eti bae. Gay. What? Sasa bwana. Wewe sema tu nikusema umalize niende. Ulianza hata wapi? Na isko, si nilianza isko. Hmm, aje. Na huyo jamano, liazaka. So what went on then? Nikapapisa na then mbona ulinikubali ukijua wewe ni gay? Sio. Ungeendelea na wanaume wengine campus. Campus kuna wanaume. Si nilikuwa nataka mwanaume mmoja, sikutaka wengine. So mbona na mimi ulinitaka, mbona? Nilipoteza namba yake. Ndio, unanimaliza, yani nasikia tu
akili inasikia ku Sitakuwa fair.
Siwe kujua hezi nisikiza. Nakwambia aje.
Sawa, sasa nimemaliza. Idara ni mimi nilinunulia shusha yangu. Bibi, sasa unasikia sana mimi. Sasa sitaki.
Nenda na hizo. Wewe chukua vipi nilinunua? Kuna kitu kingine hapo. Anasumbua akili wewe. Kuna kitu kingine hapo hapa. Kama kuna utakwa hiyo mwanamke hata si mwanaume. Saenda salama basi. Nafikiria si Yesu. Wewe. Kwa mipu. Nenda. Nenda wapi? Nenda wapi? Umenisumbua mara ngapi? Nimetoa nguo kaniambia nichukue zote. Nimeweka kwa bag kubwa nimeweka hapo sasa naenda. Ni shinda yako. Sinakupenda. Unanipenda au unapenda huyo mwanaume? Mimi wewe hata sikujui wewe ni mwanaume acha. Mimi nakupenda. Tuenda kwa mwanaume mwenzako. Mbe na kimi aache. Si mchumba sasa. Mchumba nini? Sasa chumua huyo mwanaume. Nchuma alafu naenda basi. Mchuko na nguvu mingi ndo unanifanyia hivi. Si mchuma alafu. Mbele uko sawa, mimi sitaki hata chumza. Kwa nini? Kwa nini mimi aache? Ukikaa hivi ufikiria, unaona mimi niko nacheza na wewe. Chum. Tamis kichezesha. Mwili wangu si wa kutumia hivyo unataka. Fanya aje babe. Fanya aje. My body is a temple of God. Sawa. So, kama unahusikana hizo vitu zingine, enda kwa mwanaume mwenzako na uniache. Ben. Babe, siko serious. Siko serious. Nga serious. Sio uko serious. Aji siwende kwa mwanaume. Sini prank. Wewe mwanaume niache. Sini prank, babe. Sini prank, babe. Sini prank. Sinajua nakupenda kama kaimati. Wewe niache. Nakupenda. Eti ni prank. Ni prank wala. Naisaje prank mtu kitu inakaa hivyo. Wewe ni prank. Watu wa watu roho kisema hapa. Sinajua Ben hata niache. For it. Mbamu. Sana, penda, sana. Sasa hiyo ni prank inakaaje? Sasa wewe. Wewe uko na kichwa mzuri. Mimi naweza kula ndume. Si mimi unajijua. Naweza kula ndume. Si mimi unajijua Ben. Naenda, unaenda wapi? Usikie umeenda mahali kama uko na mpango wa kando niambie. Wewe. Ya tu Beni bo. Kwa vitu zako rudishe basi. Yes, hizo vitu umefanya rudishe vitu zako. Rudisha. Rudisha. Shake it to